Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba huenda Wakenya wakalazimika kulipa ada kutumia barabara baadhi ya barabara kuu humu nchini endapo mapendekezo mapya ya mamlaka ya barabara kuu nchini KeNHA yatafaulu. Barabara ambazo zimelengwa ni kama ile ya Thika Super Highway, Nairobi Southern Bypass, Kenol Sagana Marua na ile ya Dongo Kundu iliyozinduliwa hivi majuzi. Kwa sasa ni abiria wanaotumia barabara ya Nairobi Expressway ambao wanalipa ada kwa kutumia barabara kuu. Ujumbe wa KeNHA kwenye mtandao umesema kwamba mazungumzo kuhusiana na mapendekezo hayo yanaendelea.